Chadacha wasozo mchiro guwe mguangeli Tanzania wafunye kukamwenye mwenyo. Olivaro shitonge chubuza chomso chiyara ukukewiro mchire guawe. Okusokuwa wa Pakistani. Obanida. Okusino kukibira kwa sample zo mchire chikumi kuminabili. Chinda muhimu zazuri wante mchire guwa Tanzania. Urabili mbili. Niza ganti guwa walala. Kusambo zo chikumi kuminabili. Chinda muhimu. Okusinza kwa kule yuwa rae John Musinguzi alagide moto kazo ni zaka kasuwa ntezina buzibu kutebwa zisawara kuyingire gwango rindala zinde binava mukebe binava mundala kubalaza sabiti ja kubalaza miti kufishuna customs awanda kubila rabode ya Tanzania makirize moto kea za ninji stambre zise kutesu. Kwanga abana mkubwa wote wale baba hapo unanikauliza basi sura so boss no this is not put that in structure so mchele korogu je Tanzania we kubana au ala wale maofisa mkubwa wote hapo na kampuni yetu. Soba mwenda na kwezuwele daru mwenda ka faksila afe baazi kwa chakukoda na kwa telekezo kwa faksila okuwena kuzumwezi kwa kuna mnana kukali ronga alimu musamu kwa wadi kwa wetraka yone itawo kate chisu ofisari kwa tulina njiyuwa la ete kita mazima ne sampo zibatu wa ziko mnyewo nga kusampe chikumi mwekumi nebili chenda mwemu sampo chenda mwemu zikozechi bazikele denga mchiri kwe Tanzania kwenye